Etoria urona vuva wakwa guko ni Dedan Kimathi University of Technology na nikuo madhaka kana masindano manyimbo mavururingi mamarathi na mbere na kundu guko nikuo ni kaunti ya Nyeri na masindano ma maturikiti kumenya ati mambiririe tariki 6 muthenya wa Jumatatu ino ithirite na maratanyo gukathira tariki 18 muthenya wa Juma mweri utu inaguo wa kanana mwaka uyu utu inaguo wa 2018 na ngikuririkania madhako mama kana masindano mama ni ma 92 kumalira mambiriria gukorwa kana kumalira kwambiriria gukorwa kwina igomano ta ino niguo kuvesa na kana gukorwa gwisindanwa mathako ma nyimbo no gugutemera kidogo kamweri tuthiete kumenya ni ari kumasindite kuria ndari ngikwira ati avota ni ari magukorwa makivotana muthenya kumariu masindano mama mambiririe magakorwo magicemania muthenya wa Aramisi tariki 17 mweri utu ndaguwa kanana niguo gukorwo magicindana onthe na aria magukorwo makivotana magacoka gutwarwo vururire wa Rwanda vuvari mwaka uyu kuringana na uria majaji magakorwo monete nio asindi nimende tutonye gukunda ari niguo tumenye aria mavotete gucindana na ni mithako iriku ivotete kurika na ni iriku ivotete gukorwa igitigara twarana naniye. Bindaringi ni twagwatana no rirugamiririte mathaka mama manyimbo kuma korenjire ya Embu College na gitumi kimukinene muno gya guka guko ni kwenda wana makiria ma kukorwa ni twina vatara ku report maundu mare marekeka kundu guko enu atu kwenda kumenya ni masukuru mari kumavotete kuvotana kana marakinyete kundu guko maumite county ya Embu na kuna riugwo toguna kwira ni twavota kugwatana na umwe ware marugamiririte mathaka mama kana masindano mama manyimbo kuma college ya Embu. Rafiki yangu karibu sana. Nataka uniambie jina lako alafu uniambie wewe ni nani katika Embu College. Na pengine mlikuja hapa siku gani na mmekuja kufanya nini kabla tufike kunieleza nini umeshika? Jina langu ni Moses Ouma Oyeno. Mimi ni patron wa music na drama. Na mimi pia ni mwadhiri huwa nafunza wanafunzi ambao nimeleta hapa kwa kwenye tamasha ya muziki. Hebu tueleze sababu hapa tunaelewa kwamba ni mashindano kama vile umeweza kusema ya muziki inaendelea ya nyimbo. Kama Embu College mmeweza kuleta categories ngapi kwa sasa? Na ni ngapi tayari mmeweza kuperform na ni ngapi pengine zimebaki kama hamja perform? Tumeperform items kadhaa. Kwanza niseme tuko na items kama 28. Na kati ya hizi 28 tumeperform kitu kama 12. Kwa hivyo imesalia kitu kama 16 na tunatarajia kufanya mazuri. Kwa zile ambazo tumefanya kwa wakati huu nafikiria tuko na karibu vikombe vitano. Hata ndio ilikuwa swali langu la lengine lilanofuata. Nikitaka kujua nini umeshika na pengine utueleze kama kuna nyingine sababu ninaona umeshika kwa mikono miwili. Pengine kama kuna zingine ziko nje ungeweza kushika sababu mikono ni miwili. Kuna zingine ziko nje kwa sababu tuko na items kama 9 ambazo tumeshinda. Kuna item 2 tuko na around it was number 2, ilikuwa namba 2 na moja ilikuwa namba 3. Hizi ni baadhi za vikombe ambavyo tumepata kuchukua kwa wakati wa leo. Na ushindi huu wa siku ya leo ama kwa hizi vikombe ambazo umeshinda unamaanishaje katika Embu College? Embu College acha niseme ni powerhouse. Ni chuo ambacho inakuza talanta mbalimbali wanafunzi ambao wanazi talanta tunazikuza ili wapate kuzitumia wakati ambapo watakuwa wametoka kwenye chuo. Kitu ambacho nitasema ni kuwa huwa tunataka kuwa na holistic development. Apart from vitabu kuna pia kupumzika na kujiburudisha. Kwa hivyo haiwezi kuwa complete kama hauna hivi vitu vyote.
Na matarajio yenu ni yapi tukizingatia kwamba kunazo bado zimebaki kama hamjaweza kuigiza? Tunajua Maulana anatuemea na sisi. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na trophies kadhaa zingine. Nafikiri zimebaki 14. Kuna zingine hatuja perform, lakini kitu kama 12 hivi out of 12. Tukipata 6 si mbaya. Na ikija zaidi tutashukuru Mungu zaidi. Na tunashukuru Mungu hata kama yote yatafanyika vile itakuwa imefanyika. Natoria Etole mudhoja ugaga timte mcheza avyema utuzo wage ke nikimwagia itumiria college yeno ya college yapo tagutugwa kumana na gukorwa ithakite waro kana vesa nite nyimbo iria irendekana makiria kundu guku gugwetwa nyirino nguthi na mbere ngikumenyagithio ria mandu marathi na mbere makiyumageria kulingana noria kubana guku Dedan Kimathi University of Technology. Zito Jomoko ringo wa yomoko inma idongi ya watabodi duarango. Jomoko ringo wa yomoko inma idongi ya watabodi duarango. Kutimbe momi heru jimo inma idongi ya wa chengwa jerema. Kutimbe momi heru jimo inma idongi ya wa chengwa jerema. Toleanira kwirite vuka vere turi guko town ya Nyere sukuru ya Dedan Kimathi University of Technology nundwa masindano mare marathi na mbere mege nyimbo makivururi na kavindaliga kogu nitwavota kugwatana na chairman wa college noyo na rikio gukwira ni votanite ikombe karundo ule wisikene takithinji kirago mutongoria asante sana na karibu sana nundwa gwitikira kugia kavinda nathwe kwaraneria na ningomba tututumie lugha ya Kiswahili tofauti na vile tumekuwa tukifanya hapo awali. Sijui uko huku kufanya nini na kama vile nimesema wewe ni mwenyekiti wa Embu College. Umefika hapa kufanya nini? Nimekuja kushuhudia vile wanafanya vile festival yenyewe inaendelea. Mimi niliona kwamba niko na changamoto, niko mbali na nasikia college yangu wanafanya vizuri sana, chuo changu wanafanya vizuri sana. Nikaona sasa siwezi kuketi Nairobi, afadhali nije. Na kusema kweli ni heri nilifika, kwa sababu sio tu Embu College na chuo yangu ambayo inanifurahisha, lakini hata kuzikisa hao watoto wengine wote wake vile wanaimba maneno ambayo wanapatia, mawazo ambayo wanapatia watu wa Kenya kwa njia ya wimbo, imenitia moyo sana na nimefurahia sana. Kwa hivyo tuliona ni vizuri tuandamane tufike hapa tuone ni nini kinaendelea mbele, na pia niwapatie motisha wanachuo wangu ili waone kwamba babao ako na wao katika hii shughuli yao. Na sijui kama shule mnahisi vipi ya kwamba tayari imeanza kushinda ama kuonyeshana ushindi mzuri tu na ni siku za kwanza, sijui mnajihisi vipi? Jana waliponiambia kwamba mmeshapata sijui hizi trophies tano, nikaona lazima sasa nifike Nyeri. Nikasema niache haya mambo mengine yote nifike Nyeri ili tushirikiane na wao, tushangilie pamoja, niwapatie motisha. Na huu ushindi unasema vipi kwa masomo ya dunia hii ama Kenya hii ama tukiangazia Embu? Kwanza kwa Kenya yote, kama mimi ningejua vile mambo iko inafanyika vile inavyofanyika sasa, kwa sababu nimehudhuria, ningesema mambo yote Kenya ikome, wananchi wote waambiwe waingie. Kwanza nyinyi watu wa mass media, watu wa ma-TV na ma-radio, muache mambo ingine yote, nyote mufike hapa ili muaereze watu wa Kenya ni nini watoto wa Kenya wanafanya, na manake yale wanafanya ni ya maana sana kwa nchi yetu, na ni mambo ambayo kwangu mimi mwenyewe imenipa matumaini kubwa kwa uzoni wa nchi yetu na kwa mielekeo wa nchi yetu. Kwa hivyo ningesema ni jambo la muhimu sana. Hii hata inashinda hii kwa Kenya, hii inashinda hii mambo ya mnaita World Cup.
Kwa kweli vile mnyinyi mlikuwa mnazikiliza watu wa Kenya katika waandika, mungeacha hayo, muzikilize vile watoto wenu wanaimba. Na neno la mwisho kwa iki kikundi chako ama kikosi chako cha shule chuo cha Embu College. Sijunge kiambia vipi ya, tukizingatia kwamba bado wamebakisha kuperform kadhaa. Mwendo ni ule ule. Waendelee tu kufanya mazoezi, kuwa tayari. Tumewahi kuzungumza na wao jana kwamba waendelee kwa mwenendo ule ule, kwa moyo mkujufu na hakika watashinda shanda saidi ya zile ameshinda mpaka hapo. Na tole mudhungwa ugaga me the best team win ugone guto kugaturita kikosi kisima kia Meru TV nge kwera gati no tukuthina mbere tukikwera kwa maundu ure marathina mbere guko masindano ri mama makivururi manyimbo guko Nyeri sukururi ya University ya Dedan Kimathi beta kwa DN Makenge nginye tuseme ni kavinda ka ukenge.